Watu wengi leo wamelazwa hospitalini. Kesi ni kwamba aliumiza yule aliyokuwa naye kwenye mahusiano. Amen. Na hiyo ndio mbaya. Ndio mbaya. Wewe ni mke wa mtu, unamwacha mume wako, unatoka na mume mwingine. Wewe ni mume wa mtu, unamwacha mume wako, unatoka. Unamwacha mke wako, unatoka na mke mwingine. Dhambi mbaya. Na ukija kupigwa homa, inakuwa mbaya sana. Wengi wamelazwa hospitalini. Kesi ndio hizo. Hai ndio kesi kiini kikuu. Kwa sababu mtu ndio Mungu, unajua? Amen. Hello? Amen. Hebu mgeukea kushoto na kuliambia hivi, wewe ndiye Mungu, unajua? Ha. Maandiko yanasema hivi, kilichokuwa kwa Mungu ndio akiingiza kwa mtu.